Tavinhoca, Tavinhoca. Wewe umenichiti mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, bado nikuvumilie mimi huyu si swala la hivi. Yaani kama unavyofikiria sio kama unavyofikiria. Nakwambia basi hata kidogo juu mimi nitaka kukuambia nini. Kwa nini nimekuja kufanya hivi? Sema. Wewe mbona ulishafanya hivyo mara ya kwanza kwa kusamehe? Sasa wewe mimi nikwani nirudia tena? Wewe umerudia mara ya kwanza, mara ya pili, mara. Na wewe mwanamke ume. Mimi mwanaume naweza nikao hata wanawake wawili. Eh. Yaani sasa mimi jamani. Yaani nakwambia kwa siku ya leo. Leo lazima nakwambia kuna mwanamke ni kweli. Itajulikana mbele ya safari. Sio utaona hivyo. Sio vizuri bwana. Unafanya mara ya kwanza, mara ya pili, kwaona nikuona ni vibaya vizuri. Jiongeze. Hapa tegemea mimi nitakusema. Sasa unasikia? Iko hivi. Msamaha wangu. Wako ninaombaje msamaha hivi wananiangalia? Hata shughuli wako naomba msamaha. Msamaha. Nenda mwambie sasa nikakusamehe.